siku mingi bana. Hai, siku mingi. Hey, maze ni kuki menge mbae. Uko na matambo? Yes, iko mingi. Naya mafuta ta? Iko, wana wena mtoe na manini? Jesus is Lord! Wow. Iki buyo yote mafuta yako mbi. Hii unaniyakea yambao bana yamboga. Yambao? Kwasa hii ukiyaka nani isiteisha na kweli tapati? Niko unatumia mani. Unamaanisha 200 ama niwe unatumia mani. Ni wewe. Ni kama una hizo. Hadi kuiko mingi. Ni yake. Sasa hiyo ame. Ja. Utaku nuna kwa kiasi mama unauza watu wengi yamba. Ah, najua ni biashara lakini sasa hiyo yote. Ni kwa tu niweke yamba. Kwani? Ni yake mafuta yamba. Sasa hii ni kwa nuna yamba. Yake mafuta kwa. Ni nuka. Shika. Siuzi. Sina, ewa bana abu. Sasa mabuna.